Nishina yiwe. Yani uwezi kuwa mwanaume wewe. Ni nini? Epo angalia sikuri ya. Makuangalia sikuri. Kwani umefanya nini? Angalia mwisho kupika kwa nyumba mwisho ilikuwa nini? Angalia mwiko. Hii mwiko iko na unga hata kitoko. Si ni wewe unasiosha? Hii iko ulikuwa ukali mwisho kwa nyumba nini makoha? Ah hapana, leka unapikanga tu kelele. Kila siku majirani wanatusikia kelele. Si mambo na kelele makoha wewe kuwa mwanaume kwa hii nyumba. Ah, na watu wa mama kwa hii nyumba. Watu wanaume wengine wanatoka huko nje wanatafutia wanawake nyama tu sikula kwa hii nyama kwa hii nyumba. Tushikula nyama kwa hii nyumba. Usiona kama tumekula nyama kwa hii nyumba. Unataka nikatakate hizi vitone nipike ndio ujue nataka nyama. Hata kama tunakulanga nyama mara moja kwa. Hata hiyo mara moja tukulangi unileta nini mwisho kwa hii nyumba? Unileta nini hata mara moja umeshaileta? Haya, pika majirani majirani wasikie. Pika hiyo. Mama nakupiga majirani. Aleka, hii unkupila alioka, unanipitia kenele. Wanaume wengine ni wanaume, wanaenda unatafutia mabibi zao chakula. Wewe hakuna kitu unafanya wewe. Unafanya kazi ni unalipwa kama mtu ambaye fanyi kazi wewe. Sasa kaka mama. Huyu, angalia. Angalia. Sasa kule majirani wanaangalia. Wacha nikuulize maswali. Angalia. Wacha nikuulize maswali na unijibu. Ndio aibu unataka. Ondika kuna gari ana gari. Na siasi. Amenunua gari mpya ama chanunua. Sialinunua. Akona nyumba ingine ama chanunua. Sialinunua. Unamfanyia kazi wewe, angalia nyumba yako ni nini. Angalia ni nini uko nawe kama mwanaume. Sasa unaanza kuniingia kwa nafsi. Ni pesa ngapi anakulipanga wewe? Nanje na. Ni pesa ngapi anakulipa? Anakulipa pesa ngapi? Kwanza. Huyu ni Niko na idea. Ndio. Nataka e place yote hizi vitu zitolewe zote. Ndio. Unajua nataka kuweka hapa meat palace. Meat palace. Five star. Thank you. Joint ya watu wakubwa wakubwa kuja kula nyama. Kula nyama. Hey. Wow. So watu wakikuja watu wakubwa wakubwa wabunge, ma senators, governors watakuja na magari makubwa. Hata ndio. Kwa hiyo e place nataka kuwe parking. Wapi? Kila kitu tolewe, kila kitu. Ndio. Ikuwe parking. Mm-hmm. Yote itolewe. Hey. Ndio. Na I have a few millions, like yeah. About 15. Nataka hii ngolewe. Nataka kuinvest hapa. Hii ni kupamua mara moja. Nataka na hata usisumbuke tukuleta bulldozer. Tuko na jamaa anaitwa Makoa. Hakuna kitu ambacho ni ngumu. Akipita nao namna hii. Kwa chini. Hapo sasa. Na niulize chairman. Yes. Niulize hii mahali kukinyesha. Eh. Watu wako safe kweli? Hapa hii area pale tuko. Kula balu is very safe, lakini kwa hizi structure, it is not safe. Kwa sababu unaona ni kama nimesimama nje. Ndio, uko nje. Hapa mbuo ikaanza kunyesha na nyeshewa. Hata pahali unasikia mbuto anasema ti anausa nyama. Kwanza, angalia hii waya. Unaweza patia tuchatanas. Hata waya hii imeosa. Na hata wacha waya kuosa. Hata nyama imeosa, mwenye kuusa nyama, ameosa. Nataka niweke tent ya watu ndio kunywa vinywaji. Ndio. Kwa hivyo hii mabati nataka itolewe. Hiyo itatolewa. Hii ni kuondolewa tu. Tuendelee ni kuonyesha hapa hii area. Hii yote inatolewa. So nasikia bila hapa pananuka mbaya ni kama ng'ombe imeosa. Hai. Nataka kufungua bucha hii hapa. Mtoto wako atakufa. Ai! Mambo gani haya? Ni vitu gani sasa? Ama una balu. Ama sai. Sawa. Ama. Achana na mimi yaki. Hai. Ama. Kwenda kabisa. Kwenda kabisa. Udosi nilikwambia patanga ije zangu. Nilikwambia. Hii yako iko mbele. Nilikwambia ije zangu zinawaa kiji inaitwa operation okoa pora nyama butchery. Bula hiyo. Sio?